Aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta hivi leo amewafukuza wanachama 10 wapotovu kutoka kwenye chama cha Jubilee. Uhuru Kenyatta amewalaumu viongozi hawa kwa kile anasema wanakiuka sera na sheria za chama hiki. Kupitia mwenyekiti wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, kiongozi huyu wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta amewafukuza viongozi Kanini Kega, Mutava Musimi, mbunge wa zamani Boniface Gatobu, Naomi Shabani miongoni mwa viongozi wengine. Chama hiki kimependekeza Beatrice Gabo, Maoko Maole, Joseph Maje, Saitoti Taorome na Jamrek Kamau kushikilia nafasi mbalimbali zilizokuwa zimeshikiliwa na viongozi hawa waliofukuzwa. Uhuru Kenyatta vilevile amesisitiza kuwa ataendeleza sera za chama hiki licha ya kuteswa na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto.